tumeleza. Kuje sasa waone. Kuje. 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 And everybody who wants to leave a party and is free to leave a party and go to another party. So. Yes. Polisi wako na shughuli nyingi sio kuja hapa kujaribu kusumbua watu. Watu wanakufa Kilifi. Alafu mko hapa kunyang'anya watu chama yao. Mnawanyang'anya kwa nini? Kila mtu wako na haki yake. Na hiyo sisi tunataka kulinda haki yetu. Hatuna haja na mabanda. Hatuna haja na nini ya kusumbuana na mtu. Tulinde tu haki yetu. Haki yetu. Ama ninapegani. Ndio hivyo. Yeah. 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 Yeah.